Wiki hii katika salamu. Maalim anajaribu kumfikia Iman, lakini Iman anamkwepa. Je, atakabiliana naye kwa kile anachokijua? Mtaji shetani na anatokea. Huyo basi ninamtaja tu, ameanza kupiga. Ni Maalim. Huyo Maalim sijaweza kumkabili tangu jana. Hivi mwenye hata sijui namkabili vipi? Wala hata sijui nitamwambia nini. Ninawezaje kumtazama machoni kwa habari zote ulizoniambia kumhusu yeye Rashid? Jamii inabaini kuwa Omar na Abdalla hawajulikani walipo. Je, wataugundua ukweli wote? Omar alikuwa shuleni leo Naima. Sikumuona katika darasa hili. La, hakuripoti shuleni leo. Ah, hii ni ajabu. Abdalla amepotea na Omar pia. Maalim amedhamiria kuweka siri yake salama. Ni kipi kibaya zaidi anaweza kufanya? Ndiyo, sijamueleza mtu yeyote kwamba wewe ni Ilm. Vizuri. Na ni bora kukaa hivyo. Kwa sababu ukimueleza mtu yeyote basi, utakuwa na damu ya mama yako mikononi mwako. Sizungumzi. Ungana nasi kwa hayo na mengine mengi zaidi kwenye kipindi chako cha kuigiza cha redioni ukipendacho. Salam, kila Jumatano, saa 2 hadi saa 2 na nusu usiku kwa lugha ya Kisomali, na Alhamisi saa 2 hadi saa 2 na nusu usiku kwa lugha ya Kiswahili, kwenye Star FM mjini Garissa 97.0, Wajir 97.3, Mandera 97.5, na Lamu 107.0, na pia Tana Radio mjini Lamu 94.0. Tufuate mitandaoni kwenye Facebook na Twitter. Jina letu mitandaoni ni Salam alama ya chini KE. Usikose kuungana nasi wakati huo.